Sisi wasee tuko hapa. Tunategemea nyinyi. Leta mkono hii ya kulia. Kamata hapa. Alewe. Iti. Pawani. Sasa unaona hiyo kile imejichora hivyo. Mtoni. Uko. Ya jamii ya Kongo. Nini mbaya tulisema kuna haja pita. Sikiza wazee. Nini? Wazee mzungumzi kwa niaba ya Warriors. Haiwezekani kututwisi kwa nchi yetu. Ongor. Wameamua kuweza kunichokosa. Pelekeni kwa adipo. Ati wazee alikuwa zamani namwambia mtu akikutema mate ati utapanguza na kuhenda sako. Mrenje, kwanzia leo. Kaa macho. Majok! Wapi achol? Achuka damke ni Kasauria, Kasauria ya walua hatar. Kasauria? Nani kwambia uende kwa Kasauria? Kuyungo odike kwa ngecho. Hako bala leke. Kwanzia leo. Hiyo mchezo ikome. Chapin. Lord. Hii ya yezi isha wezi. Lazima tutafanya kitu.